Your Grace Innocent Sindagi. Na soma shule ya Judi Secondary. Niko form 5. Na nacheza hizi team ndogo ndogo za Junior NBA. Cha kwanza mimi nacheza basket kwa sababu ni mchezo ambao naupenda. Yaani katika mchezo yote basketball ni mchezo ambao naupenda. Yaani kutoka moyoni. Lakini pia ni mchezo ambao niliuanza toka nikiwa primary level. Nilikuwa tu napenda tu kudunda mpira bila mwenyewe kujitambua kwamba it's my talent. Kwa ikawa hivyo, ikawa tu naupenda, najishughulisha, yani nafuatilia mambo ya basket muda wote nini. Mpaka sasa hivi bado naendelea kuipenda. Kwanza ukicheza basket unakuwa mtu ambaye una nguvu. Na basketball inatumia akili, maarifa na nguvu. Ukiwa una nguvu afa una maarifa ya mchezo wenyewe, yani itakuwa ni kama useless. Utakuwa tu unaonekana unapush watu, unafanya fouls za ajabu ajabu. Lakini cha kwanza uwe na akili, afu cha pili maarifa ya huo mchezo, afu cha tatu na cha mwisho nguvu. Kwa sababu hata ukitaka kujua mtu, kuna mtu mwingine ana maarifa ya huo mchezo lakini nguvu hana. Utakuta anafanya vitu ambavyo vinaeleweka, afu then baadaye ndo atakuja kufanya mazoezi ili aweze kupata nguvu. Kwa hiyo mimi kama mimi na niko on the way, bado natafuta maarifa, more knowledge about basketball ili niweze kufika mbali. Mimi hapa nilikuwa na role model wangu alikuwa ni Oli Londo wa Lioness. Nilikuwa napenda anavyocheza, afu pia position yake ni sawa sana position yangu ninayocheza. Ingawa unaweza kukutana na mtu anakuambia wewe mbona mfupi unacheza basketball? Hapana, mimi namwambia kwenye basketball kuna position tano. Lakini pia anazidi kuwathibitishia kwamba basketball haihitaji mtu mrefu. Basketball inahitaji mtu mwenye akili, maarifa na nguvu. Kwa mimi kama mimi nina akili na naendelea kutafuta maarifa na nguvu pia ninazo. Hivyo ndo ninavyowathibitisha watu kwamba mimi naipenda basketball. Niko na wish moja niweze kwenda nchi ya nje ya Tanzania. Either East African countries au hizo countries za nzetu. Ipo siku nitafika nchi za nje. Na nitakapofika kule nitafurahi sana kwa sababu malengo yangu na ninavyoipenda basketball inanifanya mimi niweze kuhustle, kupiga juhudi kwenye mazoezi, kupiga juhudi kwenye kuongea na coach, kwenye kutafuta knowledge mbalimbali kutoka kwa wachezaji wazuri ili niweze kufika huko mbali. Niko na wish hiyo tu ya kufika mbali. Then nikishafika nitajua nini cha kufanya. Mimi kama mimi niliweza kubalance masomo na michezo kwa kuweka timetable na msimamo. Nilikuwa na msimamo katika kufaulu na nilikuwa na msimamo pia katika kufanikiwa katika michezo. Kwa hiyo timetable yangu mimi ikanicontrol. Ingawa ndio kuna changamoto na unakutana na watu nakwambia wewe unafanya michezo, yani unaacha masomo muda kusoma sai fine. Hizo vitu utapishana nazo ndio. Lakini wewe kama unajua michezo nakupeleka wapi? Msimamo wako mimi. Michezo mimi kama mimi, yani imenitenganisha na hizi bad addicts huko barabarani. Unakuta brain yako muda wote inafikiria masomo na michezo. Kwa sababu msimamo wako ni kufanikiwa kwenye masomo na michezo. Kwa hiyo hata ukiwa unatembea kwa unajua hapa naenda kwenye michezo. Kwa vile vitu vya njiani, yani kama tabia za ajabu ajabu hizi njiani, mfano kama alabi kuvuta nini, hizi sigara, pombe, unapishana na watu wa tabia za ajabu ajabu. Yani hivyo kwa michezo kama basket inakutenganisha na hivyo vitu. Kwa mimi kama mimi nika balance basket na masomo kwa kumconvince mzazi wangu na kutambua msimamo wangu ni first of all, mwingine anatakiwa awe na confidence. Lakini mimi kama mimi nilikuwa sina confidence. Sijiamini hata nikiwa uwanjani. Naweza ngafanya kitu. Sio muda wa kufanya hicho kitu. Mimi nikakifanya. Yaani doing things not at the right time. Hivyo. Kwa mimi nikawa hizi mashindano ya high school zikanifanya mimi niwe na confidence. Nilikuwa na confidence mpaka sasa niko na confidence hata nikiingia uwanjani. Naweza nikakosea lakini yani si lose hope because niko na confidence. Naamini teammates wangu wananiamini ninachokifanya.
national basketball leagues hizi yanaongelea kuhusu high school yaendelezwe, mfano kuanzia sasa. Tanzania tumeamka sana, yani ukiangalia hata mashindano ya basketball, yani zamani walikuwa na base sana kwenye football, lakini ukiangalia miaka hii, yani Tanzania tumeamka sana. Kwa mimi kama mimi ushauri wangu ni kwamba yani yaendelezwe hivi yaendelezwe at least hata pale katikati miaka 10 utakuja kuona yani vipaji vingi vitakuwa vinatoka Tanzania. Vipaji vingi vya basketballers vitakuwa vinatoka Tanzania. Yani sasa tutaendi kubase kwenye girls. Tunaanza kukuta uwanjani, yani mashabiki katika timu ya girls, mashabiki wachache. Yani hata mtu, kuna mtu mwingine anategemea mashabiki ili kuweza kufanya vitu vizuri. Hasa kama hivyo girls wapo uwanjani, yani mashabiki wachache nini yani wanaianzisha kwanza kwa sababu wanajua wengine watacheria. Yani Tanzania tunabase sana kwenye mashindano ya boys basketball. Kwa mimi kama mimi nashauri ndio high school basketball games ziendelee kuanzia sasa na kuendelea, kwa sababu mimi naona kama miaka hii mitatu ya katikati hapa tumeamka sana Tanzania, tumeamka sana kwa haya mashindano ya basketball. Kwa nashauri mashindano yaendelee, lakini pia wabase pia kwa girls. Makocha za jitahidi basi kutafuta, yani wawe na moyo wa kuendeleza vipaji vya wachezaji, hasa katika hizi mashindano ya high schools. Kwa yaendelezwe ili waweze kuibua vipaji especially to girls.